Hello, good morning guys. So it's on a Sunday morning. Shamaliza kufanya kazi. So sasa ni kwenda church. So guys, today being their day 21 na niliwaambia kidogo walikuwa na challenge. Hawajakuwa kigrow vizuri. So ile amylite imejaribu kuwa boost. Now we need to go a notch higher. Na tunaenda from leo nimewapatia enzyme plus. Enzyme plus remember ni vitamin pia na iko na nil withdrawal na nimeanza kuwapatia, nitawapatia probably for the next 3-4 days na nikiangalia vile wana grow. So after at least 3-4 days ndio nitakuwa nimemaliza kuwapatia hiyo enzyme, but enzyme after maybe by tomorrow evening naweza mix pia na ovil, huwa zinaenda vizuri, hazina shida. So remember guys, when you are buy in bulk, enzyme inakuja in 1 liter form na iko na 100 ml na iko na 50 ml. So I prefer buying bulk ndio ikuwe cheaper. So if you buy in bulk inakuwa a bit cheaper than if you are buying kidogo kidogo. By bulk I mean you buy from 1 liter, it's way more cheaper than ukinunua 100 ml ama ukinunua 50 ml. Of course hiyo utatumia for a very long time, so it's not that expensive. So pia wakati wa kutumia inaweza kuwa unaweza tumia vizuri venye inafaa, but remember enzyme pia it's in a liquid form that I've said. Enzyme unaweka per 20 liters of water, maji ya lita 20 unaweka 10 ml. So hapo utahitaji kuwa na syringe na ambao utapima nayo, ama kama uko na zile cups well and good, but enzyme inaenda for every 20 liters you do 10 ml, meaning for 5 liters unatumia 5 ml. Kwa nini tunaanzia 20 liters? 20 liters inamaanisha kama by the time unafaa kuanza kuweka enzyme huwa ni at least 14 days from day 14 onwards ndio tunafaa kuanza kuweka enzyme. Na kama unaweka enzyme from day 14 onwards, I believe kama unaweka maybe from 250 bags utakuwa unatumia more than almost 20 liters. That's why nimekuambia in 20 liters from starting from 20 liters. So kama sasa hii wanakunywa more than 20 liters, remember wamechelewa, so wanatumia around 30 liters, so naeka 25 ml. Not 25, I mean 15 ml. So hiyo inawatosha kwa sababu 10 ml itaenda kwa 25 ml itaenda kwa 10 liter. Make sure ni maji clean. Guys, I keep repeating this, make sure unatumia maji clean water, not dirty water. Ile maji ambayo uwezi kunywa, please usipatie kuku wako. So guys, now being on a Sunday, pia remember jana niliwaambia hizi zile liters, hizi mbolea zitachukuliwa, so far zishachukuliwa na hapa nitamwaga maji ya kukachi. So hii banda itakuwa at least imekaa zaidi, kwa sababu pia nitakana ipewe time ya kubreathe. So hii ndio time yenye tunaipatia kubreathe. Of course bado kutafanywa usafi pia after kubreathe, so don't worry about it. Na being on a Sunday guys, remember I always advocate watu waende church. Kama ulienda mosque on Friday, well and good. Kama ulienda Saturday, Seventh Day and the other churches, well and good. Kama wewe ni mtu wa Sunday kama mimi, you need to run to church. Kama wewe ujui mahali unaenda, look for somewhere to go, ndio at least pia upate Mungu karibu na wewe, unazidi kuomba. So vile mimi wanasema, haijalishi ni wapi unaenda, but you need to go somewhere.
kama ni kanisa, kama ni mosque, kama ni hata kama ni wapi, just go. So guys, like, share, subscribe. Na wale wame subscribe, thank you so much. We don't take you for granted. See you in the next video. Bye bye.